Ripoti yetu leo inaliangazia jeshi la Jamhuri ya Kiislamu la Iran, namna ambavyo limekuwa mbogo katika kudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz. Mmoja kati ya viongozi washauri wa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Mujtaba Khamenei, aliweka wazi alisema kwamba mlango wa bahari wa Hormuz ni muhimu kwa Iran kuliko silaha za nyuklia. Baada ya kukabiliana kwa makombora na Marekani kwa siku 11 kuhusu kudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz, viongozi wa Iran huenda wana kama chaguzi tatu hivi katika kukabiliana na Marekani. Lakini katika wakati huu wanaifanya Marekani kufikiria njia nyingi za kuweza kupambana nao. Jeshi la Jamhuri ya Kiislamu la Iran kwa sasa, moja kati ya eneo kuu ambalo wamekuwa wakililinda kuliko chochote katika taifa hilo ni mlango wa bahari wa Hormuz. Jambo la kwanza, hawataki kuona Washington wakiutoa mlango wa bahari wa Hormuz. Mpango wa Marekani ni kutaka kutoa mlango wa bahari wa Hormuz, na ndio maana wamezidisha mashambulizi yao katika maeneo ya kusini mwa nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na maeneo ya Bandar Abbas, lakini na maeneo yaliyopo mlango huu wa bahari wa Hormuz. Lakini pia Marekani inataka kuhakikisha kunakuwa na usafiri salama bila malipo katika lango hilo la bahari la Hormuz, kwa kukomesha mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara na kuacha au kupunguza hazina ya urani iliyorutubishwa, lakini pia kuwafanya wa Iran wakubali ukaguzi wa shirika la kimataifa la uangalizi wa nyuklia. Pande wake Tehran inashinikiza kuondolewa kwa vizuizi vya majini vya Marekani dhidi ya bandari za Iran na kuondolewa vikwazo vya kiuchumi na ulinzi dhidi ya mashambulizi zaidi. Hii labda ni chaguo la gharama nafuu zaidi, lakini pia ni ghali zaidi kisiasa. Wa Iran wamesema kamwe hawataufungua mlango wa bahari wa Hormuz na kuiruhusu Marekani kudhibiti, kama ambavyo Rais Donald Trump mara kadhaa amekuwa akieleza. Jeshi la CENTCOM la Marekani katika Mashariki ya Kati limeendeleza mashambulizi yake katika maeneo kadhaa, na kwamba mpango wao ni kuwaondoa wanajeshi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika eneo hilo. Sasa jambo ambalo ni gumu zaidi katika eneo hili la mlango wa bahari wa Hormuz ni kwamba ramani yake inaonekana ipo katika kilima, na kwamba meli zinazotoka upande mmoja ama upande wa pili zimekuwa zikionekana na kwamba ni rahisi kuzishambulia, na hii pia inatajwa ndio sababu ya Marekani kushindwa kudhibiti mlango huu wa bahari wa Hormuz kutokana na namna ambavyo jiografia ya nchi hiyo ilivyo. Kufungua mlango wa bahari wa Hormuz bila ya Iran kuwa na jukumu linalotambulika la kusimamia njia hiyo muhimu ya majini kutamaanisha kusalimisha kile ambacho baadhi ya watu wa Tehran wanakiona kama zana itakayowawezesha kufikia malengo yao badala ya kutumia makombora ya Iran, washirika wa kikanda au hata mpango wake wa nyuklia. Kwa mara ya kwanza Iran imedhihirisha uwezo wake wa kuvuruga uchumi wa dunia kwa kujibu mashambulizi kutoka kwa maadui zake, hasa taifa kubwa la Marekani. Mpango wake wa nyuklia kwa muda mrefu umewasilishwa kama ni haki yao na haiwezi kurudishwa nyuma, kwa maana waachane nayo. Kukubali kusitisha shughuli zake za nyuklia baada ya miezi kadhaa ya mashambulio kutatoa fursa kwa watu wenye msimamo mkali kukiri kuwa shinikizo la jeshi la Marekani lilifanya kazi, na wao wanataka kuonyesha ulimwengu kwamba Marekani haiwezi kuilazimisha Iran katika kuhakikisha wanaachana na mpango wao wa nyuklia au kufungua mlango wa bahari wa Hormuz na kuwa chini ya Marekani. Inaweza pia kufungua msururu wa madai kuhusu mpango wa silaha wa Iran na uhusiano wake na Hizbullah pamoja na Wahouthi na makundi mengine ya Kishia nchini Iraq. Chaguo lingine ni kusimama kidete. Iran imeamua kuongeza mashambulizi yake dhidi ya kambi za Marekani katika eneo hilo, meli na miundombinu muhimu katika mataifa ya Ghuba, ikitumai kwamba gharama ya juu ya nishati na usumbufu mkubwa utailazimu Washington na washirika wake kuafikiana. Hili lina hatari kubwa zaidi za kijeshi. Shambulio linalosababisha vifo vya watu wengi au uharibifu mkubwa kwa miundombinu ya mataifa ya Ghuba unaweza kuwavutia majirani wa Iran moja kwa moja katika mzozo huo na kuiacha ikikabiliana na mzozo mpana zaidi. Lakini hii inatajwa kwamba ni nadra sana kutokana na majirani hao kudhani kwamba pengine kama wataingilia kati na kufanya mashambulizi ya moja kwa moja, huenda mzozo ukawa mpana na mkubwa zaidi, na kwamba huenda kuna nchi nyingine washirika wa Iran wakaingilia kati na makundi ya wapiganaji huenda yakaongeza mashambulizi. Ikumbukwe wakati huu wapiganaji wa Kihuthi wenyewe tayari wameshaanzisha mapambano dhidi ya Saudi Arabia. Chaguo la tatu ni kuendeleza mgogoro unaoendelea kwa sasa.
Hili ni shinikizo dhidi ya meli za kibiashara za nishati ili kudumisha ushawishi, lakini bado haijatosheleza kuwarudisha Wamarekani nyuma, na kwamba Donald Trump kila kukicha amekuwa akiomba mipango mikakati ya kuwashambulia wa Iran. Hili linaonekana kuendana na mawazo yaliyoanzishwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Haioni sababu ya kushindwa katika mapambano kwa kutumia nguvu zao pamoja na majeshi yao yote katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Na kadri muda unavyozidi kusonga, kitandawili kinaweza kuibuka. Kadri Iran inavyozidi kutumia mlango wa bahari wa Hormuz, lakini pia inapotumia silaha zake katika mapambano, na namna ambavyo wanaeleza namna walivyojipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya Marekani na washirika wake, ni wazi kumekuwa na tafakuri tofauti kutoka kwa viongozi wa Marekani juu ya nini cha kufanya katika kuhakikisha wanachana na vita hivi. Hizi ni shinikizo kutoka kwa Iran, na ni kwa sababu wameamua kuilinda ardhi yao dhidi ya mashambulizi kutoka kwa Marekani na mataifa mengine hasimu. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii kupata habari hizi kwa mapana.